Kuna hali ya sintofahamu kwenye nchi yetu, karibu tuna karibu miezi miwili mitatu hivi. Kumekuwa na habari za kutekana tekana. Watu wengi sana wametekwa na polisi wanasema hawajui nani wamewateka. Polisi wanasema hawahusiki na utekaji. Tumeona juzi mzee wetu Kibao ametekwa hadharani, na mbaya zaidi kesho yake akapatikana Ununio amefariki. Hii sio kawaida na sio utamaduni wetu kwenye nchi yetu. Kuna taharuki kubwa sana, kila mtu hayuko salama, kwa sababu huwezi jua kesho ni nani. Na mbaya zaidi, kila mtu hajui anaye anasema hajui anayefanya hayo matukio ni nani. Nimeona baadhi ya comments nyingi, baadhi ya raia wakiwataka wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano kwenye matukio kama haya, kwenye hali kama hii, wanakuwa wapo kimya. Cha kwanza kabisa, nadhani hakuna haja ya kujisumbua na story ya wasanii. Tunajua kabisa utaratibu uko wazi, kwamba huwezi ukaona msanii ambaye yuko upande wa serikali akapost jambo lolote linaloendelea ambalo limeleta taharuki, hata liende viral kiasi gani, huwezi kuona kama ameposti mpaka usikie asikie kiongozi wa serikali ametamka chochote kuhusu hilo tukio, au kiongozi wa CCM ametamka au kutoa kauli yoyote kuhusu hilo tukio, ndio utaona wasanii wanaposti au wanasema chochote kile. Nadhani huu ni utaratibu ambao unaeleweka, kwa sababu 99% kama sikosei, wasanii wote ni wasanii wa serikali, yaani ni wasanii wa CCM. Lakini niwaambie tu